Na Upperhill ndio mabingwa wapya wa raga ya wachezaji 15 kila upande katika mashindano ya shule za upili. Mabingwa hao wa Nairobi waliwalaza Menengai alama 15 kwa 12 kwenye finali ambayo ilichezwa katika shule ya Kangaru. Na Laser Hill na Kaya Tiwi pia wamefanikiwa kuhifadhi mataji yao. Mwanahabari wetu Abula Ahmed ana taarifa hiyo kwa kina. Brookside ya kuletea matokeo ya mashindano ya michezo ya Brookside ya muhula wa kwanza. Brookside inakuza vipaji michezoni na masomo. Vigogo wa Nairobi Upperhill walionyesha mchezo wa hali ya juu kuwatandika Menengai katika finali kwenye muda wa ziada alama 15 kwa 12 katika finali iliyochezwa uwanja wa Kangaru kaunti ya Embu. We took many risks in the scrum down, we were being held up, we were being frustrated, but the risk that we had as managers to be the new champions. Kwenye mpira wa vikapu, Laser Hill na Kayatiwi walifanikiwa kuhifadhi ubingwa wao. Laser Hill walitoka nyuma katika robo ya tatu na kuwashinda Malumbukeni Sigalame alama 65 kwa 50, nao Kayatiwi wakawacharaza Butere Girls alama 36 kwa 31. Baada ya siku tano za mashindano ya kukata na shoka, macho yote hivi sasa yataelekezwa kwa mashindano ya Kanda Afrika Mashariki yatakayoandaliwa mwezi Agosti katika eneo la Gisenyi nchi ya Rwanda. Abula Ahmed, KTN Michezo, katika shule ya Kangaru, kaunti ya Embu.